Adwa Gatundu muriaga. Muri kwa adwa itu. Happy New Year. Nadora ni mwege dhogo. Gweshi na jambo tira igua. Rere yagu weta hali ya ho. Dona ruhiru wage iguru. Tuokana ajabeno itu itako president. Nimu wakena. Nimu wakena ni kuwana muthamaki witu. Oyo weta kwa Ruto. Ninyo mwa mudhulire. Kuyenda la kakuri ingiririo. Maduaga todo inyue niswa mudhulite ire gufia. Todo inyue mwale gata kati kaihiga na mai. Katiguo. No mukirora mukiona mukwenda gutwarana na Kenya na mukiona jambo yene kuigira katiguo mukiuga mara mage mwera go mutikwenda tuoka twina jambo no makuga ni thengio tondu ni mwatwikire wega iletiguo ni moti adwikire wega kwari ohoro wa matuti ari handu wega he twatindiketwo ei tanie madari handu hacheke handu ha jambo no nanie na timu ito kuma ngoro yako thaini ya mukirai gatho ciakwa na raisu na kushukuru umekuja hapa Gatundu South kwa maji kwa mambo ya muradi wa maji wa irrigation. Your Excellency, this project is a game changer na hao watu ya Gatundu maisha yao itabadilika. Na huyu balozi na sprint tunasema pongezi, kujeni muendelee kutusaidia. Raisa, watu wetu wa Gatundu South ni watu wako na BD. Zamani watu walikuwa na kunywa pombe wamepunguza. Nevirete jo ikano ya vida. Nevirete. Nevirete. Netikarete kadini. Netikarete kadini. County commissioner wanasema imepungua lakini imebaki kidogo. Kwa hivyo mtoe migu kwa gunia. Ate? Ya mwana. O ya mwana nekagirio. Ya dhuri. Ya kushadia toro. Ile atotare na nere ya edhumu ile ya joru. Ile otu wana nana yo. Nikuwa mwoku eda. Sisi watu ya Gatundu tunasema asanti kwa kuungana na sisi. Na hapa Gatundu South, huyu raisa na mpenda. Alichukua mtoto wenu, waziri Moses Kuria, akampatia kazi. Si alifanya mzuri? Si alifanya mzuri? Na huyu Kuria anajaribu sana. Kwanza tangu awacha keroro, mambo yake imekuwa sawa sawa. Wae Kuria doga choke keroro ine. Sindio? Awacha keroro. Atika keroro. Ni aradio wega. Na mimi nauliza watu ya Gatundu, mukipatiwa nafasi na rais, mshikilie huyo kiongozi. Huyu Moses Kuria ni mtoto wa nyumbani, mumuombe na mumushikilie. Pia hapa katika north na south tuko na PS anaitwa Salome, ni mtoto ya hapa. Mtamshikilia? Mtamshikilia? Tena nyinyi watu ya Kiambu, nataka nishauri nyinyi. Tafadhali. Demu ile. Demu ile. Rais akipeana kiti katika hii Kiambu, hiyo kiti tuichunge na tuilinde. Rais kwa huruma zake na maono yake ametupatia leader of majority in the National Assembly. Mheshimiwa Kemani nani? Na rais na mimi tuko na imani na yeye na uongozi wake. Na mimi nataka nimwambie mimi na rais hapo mbele, huyu kijana Kemani Ichungwa nyota yake hapana iko mbaya. Kwa hivyo nataka kuomba viongozi ya Kiambu, msikue wale mkipata kiongozi mnamfufuta chini. Kwa hivyo mimi nataka kuomba MCS wetu, tafadhali namuomba, hii kiti ya leader of majority ni ya Kiambu County. Msikue kwa mstari ya mbele kujaribu kumfuruta huyo kiongozi chini. Nikuwa ndo hito. Nimekuwa ndo ni hapo ipo kana mara wa kibani wa chungwa nyiterero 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 kwa sababu yuko namna hiyo. Na mimi nikimalizia niseme na nilaugira ni mulaigwire ndiraugire kwa imetugo tro kuri arali tro gatoti gwe kada ni kwa tuaugire ni kwa tuaugire. Hii jamii yetu ni jamii ya heshima na ya kuheshimu viongozi. Huyu rais wetu ni mfalme wetu ambaye tulichagua mchana. Pahali yote ako kuwe na heshima. Kama wewe upendi vile governor anasema nyamaza. Kama upendi vile Ichungwa anasema nyamaza. Kama upendi vile MP anasema nyamaza. Rais akishaondoka murumbane. Muganine ke? Muganine ke? Siamo shiene chomo? Si mambo yetu tutatatua? Rais akishaondoka kama tuko na maneno si tutatatua? Tena hakuna uchaguzi? Uchaguzi umebaki miaka 4. Saa hii ni wakati ya kufanya nini? Ni wakati ya kufanya nini? Tumekubaliana? Wamo ishone na ugire na nimuraji guire. Nyobeno ito
yake kuyo na mobi na meru na ebu. Tuaragia geke? Emoe. Tuaragia geke? Emoe. Tue menyerere tutikaya kugayanyo na mudu. Todo togeganyo, togetharo diyo tamai madheru. Hinyawi ito neru mwake? Emoe. Nemuake na neja abene wakitua wide mruto? Emoe. Nemuake na? Emoe. Kea magito nekereko? Kea magito nekereko? Na ajuge, aduwalea mwana okide kwenyitana na hithwe. Kuma siya maizi siya independent ya inge. Mwake tulutewe? Yeah. So wadira hivira mojube wa independent. Age uka kumanya adato siya UDA kutokera. Mwodo nga uka kutuera. Ulioko paka nyoba ke? Nyoba ito doke paka rune mwodo umeta ke? Mwodo ulioko uka. Wana wanatoka independent, wanatoka jubili. Wakuja kwa boma yetu. Mambo ya UDA huwezi jua kama umekuja juzi. Ukuja tukuambia vile maneno inafa? Wanaruwa nani ya kate ya? Kea magito ne kiriku? Harabe! Harabe! Na sisi hatuna chama ingine, chama yetu ni UDA, ikiongozwa na Rais William Ruto, na sisi katika mulima, all of us united as a people are solidly behind one president for one nation, Dr. William Samuel. Tazume kubariana? Asanteni sana. Aya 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 doito murega murega yake Bwana Yesu asifiwe asifiwe tena. Tumwambie rais wetu karibu sana, tumwambie karibu tena, na tunakupenda your excellency president wetu. Kana tu wadoito ni mwadeta Dr. William Samoei Ruto ni president wetu. Wacha tuone watu wa daktari Samoei Ruto. Asanteni your excellency. Mimi taongea mengi lakini Uyu governor wa Muranga kwa hapa na mimi naona ananyemelea hapa. Wacha tuwa inuwe mkono uyu governor.